tuko na kura mingi, lakini tunaenda mikutano ya siasa, ukiuliza watu kama hata wako na kitambulisho hawana. Bandu ba pachimbi kweli kweli. Hata wana wala panga chimbi, masa kapanga kura tu. Sasa tukitaka kujikuamua kwenye linde la umaskini. Maana for me kwa sasa ile jambo ambalo litatizo kubwa sana kwa wakazi wa magharibi ni mambo ya umaskini. Tuko kwenye linde la umaskini. Nilisema kwengine kwamba we cannot be united by poverty. Poverty haiwezi kuleta watu pamoja. Tunakuwa united wakati tuko na pesa kwa mfuko, si ndio? Tuanze kutafuta pesa sasa. Tutafuta pesa tuikuwa na uongozi ambao ni mzuri. Niko na challenge kwa viongozi wetu wajumbe ambao wako hapa. Tuko na finance bill ambaye imetekelezwa one quarter peke yake na mnapika nduru. Just one quarter. Tunapika nduru. Wajumbe wetu, do you need to say no? All you need ni kuelewa matatizo ya mwananchi hapa iko namna gani. Bana wafugwa. Wale me. Walo zibakaende basa kuluta. Basi kuata si. Waumia kweli kweli. Mimi nakaa mashinani kila siku, mimi sianangi Nairobi nakaa huko. Ile tabu ambayo iko mashinani yake ya Mungu kama ni viongozi. Hatuwezi kuwa na time ya kulumbana. Tutakuwa na time ya kudiscuss vile tutakuamua watu wetu kutoka kwenye lindi la umaskini. Tulipata political freedom, lakini economic freedom is still elusive. Bubi kwe njala na wikura, ukoli fana bandu bosibe kure. That is the biggest challenge, isn't it? Lakini ukweli ni kwamba, ndugu yako akikula wewe ushibi. Lazima nyinyi wote mkule ndio mshibe, si ndio? Sasa huyu mzee ambaye ameaga leo, tunamzika leo. Na wengine waliweka ile msingi mzuri ya kuweka ile uongozi ambaye anaweza kupeleka wa Kenya wana watoto wa Western mbele.